Majina ni Alexander Mulemba, MCA Mbooni Ward. Leo nimepokea wageni ambao ni wakulima wa kahawa kutoka eneo la Mbooni. Wametembea kwa maofisi ya serikali kuleta malalamishi yao kuhusu changamoto ambao wakabili kwa maeneo yao ya utendakazi wa factories. Tumejua ya kwamba factories zimekoma kusiaga kahawa sababu zile mashini za kusianga kahawa hazifanyi kazi kwa wakati huu. Sababu ni ya kwamba kuna mashini ambazo hazijafanywa ukarabati na kunaendelea kuwa na hasara mingi sana, sababu ile kahawa imekauka kwa mashamba na hiyo ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo nimepokea hayo malalamishi na nauliza serikali kwa niaba ya hawa wakulima waweze kuingilia kati, upatikane suluhu haraka iwezekanavyo ili wakulima wasipate hasara zaidi. Nashoni Mainga Kasubi kutoka Mulema, na nilima kahawa ile ambao ndio kinua mgongo yangu, na nimekuja hapa kwa ofisi ya MCA wetu Bwana Mulemba ili aende kwa gavana aone aambie gavana kilio cha watu wa kulima wa Mbooni. Sisi tuna kilio kikubwa kwa vile hatuoni la kufanya. Kahawa inamwagika chini, hiyo mashine ya kuja mali ilipelekwa. Nikitoa wito kwa gavana wetu, vile alikuja katika soko ya Kigema hapo ho, vile alituambia adimishe hadi yake ili tuendelee. Tuelezee hapo kilio ni nini? Kilio yetu ni kuzabiza hiyo bizi ya kahawa tupate kuendelea vizuri, kwa sababu kila wakati tunavuna kahawa tunaiviwa na atuoni la kutusaidia. Wewe tueleze. Okay. Kahawa yangu sisemi ni mingi, ni eka moja na imemwakika kiasi ambao siwezi nikakihesabu sababu ni mbeku na ni ndogo. Kwa hivyo kama iwezekana hivyo hiyo sehemu ihalakishwe. Kwa majina mimi naitwa Peter Chuli. Mimi ni mkulima kutoka Nzaini Factory. Sisi wakulima wa Nzaini Factory na Mulima Chuu na Utangwa tumepata hasara kubwa sana, ambayo hiyo hasara ile tumepata kwa wiki nne kahawa yetu imekauka na imemwakika. Ile mazao ingekuwa saa hii ingesakwa haitapatikana, maanake itakuwa ni kahawa imekauka, itakuwa kwa jina ingine kikauka tunaitanga Mbooni. Na wakulima wa Kikima Farmers Factory tuna kilio sana, hasa hizo factory nne sina wiki nne asijafuna kahawa, na ni hasara kubwa sana. Sehemu zingine ni sehemu za joto, wengine sasa hata kahawa ni kwisha inaisha. Wale wamebaki na kahawa kidogo kidogo ni wale sehemu zao ni baridi, lakini sehemu zile kama Chuu, sehemu ndogo ya Mulima, sehemu ndogo ya Nzaini na Utangwa ni sehemu ya ukafu sana, ni sehemu iko na joto sana, kahawa imemwakika saiti sana. Na ningeliomba Bwana Gavana, tafadhali kupitia kwa MCA wetu, tafadhali ikipita hii wiki ile hasara Kikima Farmers itapata, manake kahawa vile imekuwa vile kahawa ilikuwa imetoka kwa shamba, hasara ile tutapata itakuwa ni hasara kubwa sana, ambayo itawezekana kupatikana siku nyingine, kuonekana wakati mwingine. Kwa hivyo naomba vile itawezekana kupitia kwa gavana wetu, MCA wetu, vile vile hata mbunge wa kwetu,
tusaitike hiyo menu yote kupatikana haraka haraka, kahawa iendelee kusakwa, manake ikipita hii wiki we are going to finish, tutaisha kabisa watu wa Kikima farmers. Hata hizo factory ine zaini Utangwa, Mulima na Chuu tutapata asala ambayo tujawahi pata maisha yote, na kahawa hiyo ndio inatusaidia na ndio tunajifunia na ndio tunasomesha watoto naye. Current wanatoa kahawa kwa sasa, wale wanafuna kahawa saa hii katika Kikima farmers members walikuwa ni 10,000 na wale active ni 4,500 wale wanafuna kahawa saa hii, na hiyo kahawa ile kahawa iko msimu huu ni kahawa mingi sana na nusu yake ni karibu imeharibika sasa kwa hizo factory ine. Sasa last year kahawa iko kwa mzuri sana Sauli, tulipata tulichuna kahawa kidogo sana, maanake factory zote zilikuwa zimechuna kilo 1,208. Mwaka wa 2020 tulikuwa tumechuna 1,295. Mwaka wa 2019